Tunaenda kuwa na kusanyiko kula utakaso. We are going to have a great gathering of sanctification. Season ya 11. As 11th season. Tunaenda kufanya katika vile viwanja vya shule ya msingi Goba. We are going to do it again at the Goba Primary School playgrounds. Ni usiku wa kukumbukwa. This is the night to be remembered. Ni usiku ambao hujawahi kupata kutokea. The night that never happened before. Mungu alisema na mimi kuwa na makusanyiko ya utakaso. God spoke to me there has to be gatherings of sanctification. Uliandaa kanisa kwa habari ya unyakuo. To prepare the church for rapture. Na kuliandaa kanisa kwa habari ya uzima wa milele. And prepare the church for everlasting life. Mungu akazungumza na mimi kwa habari ya mahusiano ya watu na Mungu. God spoke to me about the relationship between people and God. Katika kusanyiko hilo watu watarudisha mahusiano yao na Mungu. In this gathering people restore their relationship with God. Wale ambao walifarakana na Mungu. Those who went against God. Katika kusanyiko hilo watu wataanzisha mahusiano na Mungu. In that gathering people begin start ambao hawajaokoka Yesu atawaokoa. Those were never born again be born again. Lakini katika kusanyiko hilo pia, but in the same gathering Mungu atasaidia kuimarisha mahusiano na Mungu. God will help to strengthen relationship of people. Waliohudhuria makusanyiko haya wanagundua namna ambavyo Mungu pia ushuka na kuwafungua watu. Those who attended these gatherings they know how God come down. So ni kuombe uwe balozi mzuri. So be a good ambassador. Ofisini kwako. In your office. Kwenye daladala. In the buses. Sehemu yoyote. Wherever you are. Kutangaza habari ya mkesha huu mkubwa. To declare, to tell people about it. Ni usiku mmoja tu. There's one night ambao unaweza kubadilisha maisha ya mtu. That can change the life of somebody. Ambao utamwalika hapo. That we're going to invite. Tarehe 15 is the 15th. Mwezi wa 7 July 2023. 2023. Itakuwa ni siku ya Jumamosi. It's going to be on Saturday. Kwa mkia Jumapili.